Okay, leo tunajifunza jinsi ya kupika cabbage. Mahitaji ni kitunguu pamoja na nyanya. Cabbage yenyewe iliyochanganywa hoho pamoja na carrot. Okay, anza kwa kuweka sufuria yako jikoni yenye mafuta. Hakikisha yamepata moto ndipo unaweka vitunguu. I don't know if I believe the information given that there was someone by your side. Coming back inside my body. Hakikisha unavipika mpaka vinaiva vitunguu vyako kabisa. Hello. Where you at, where you been, tell me everything about you, go slow. So I can write it down and become the perfect man for you. As you can see guys, vitunguu vyangu vipo tayari, sasa ni wakati wa kuweka kabichi. Baada ya kuweka kabichi lako, hakikisha sasa unalikoroga. Yaani unalikoroga, usiachie mpaka lilainike. Kama mnavyoona wapendwa, kabichi langu naendelea kulikoroga pasipo kuweka maji. Wengi wanakosea kupika kabichi wanaweka maji. Hairuhusiwi. Kabichi lenyewe lina maji ndani yake. Hivyo unakoroga tu, maji yanatoka yenyewe ndani ya kabichi. Baada ya hapo sasa unaweza kuweka nyanya. Na hapo unaendelea kulikoroga mpaka nyanya zako zinalainika. Usisahau kuweka chumvi. Baada ya dakika kadhaa, kama mnavyoona kabichi langu limeshalainika. Kama mnavyoona wapendwa, kabichi langu tayari kabisa linaelekea kuiva. Kama mnavyoona lina maji. Na ndio maana nasisitiza guys, kabichi haliwekwi maji. Maji yenyewe yapo ndani ya kabichi, litaiva tu. Kama mnavyoona guys, viungo vyangu vimeshachanganyika vyote vizuri na limeshaiva. Kabichi langu lipo tayari kabisa kwa kuliwa. Kabichi halitaji ufundi mwingi. Hakikisha tu unafuata vile ambavyo nimekuelekeza. Ila nasisitiza guys, kabichi haliwekwi maji. Wengi wanakosea na ndio maana kabichi linakuwa baya, halina ladha. Naamini umenielewa sasa. See you next on my new video. Bye bye.